Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mpendwa msikilizaji, nawe mwana Biblia mwenzangu, ungane nami, Padre Joseph, tunapoendelea kusoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima, na leo tukiwa katika siku ya 134 ya utaratibu wetu wa kusoma Biblia takatifu tangu kitabu kile cha Mwanzo hadi kitabu kile cha Ufunuo. Siku ya leo mpendwa msikilizaji, tutaendelea kusoma katika kitabu kile cha pili cha Samueli, sura ya 16, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, sura ya 21, na hali kadhalika Zaburi ya 15. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, Biblia inayotumika kusoma neno la Mungu ni Biblia takatifu toleo la Iringa, toleo la Kikatoliki. Unaweza kufuatilia mpangilio wetu kwa kudownload katika video description hapo chini na kujisomea, na kama mwanzo basi nakualika kurudi katika siku za nyuma ili basi tuweze kuendelea kwa pamoja, tuweze kufikia mwisho wa utaratibu wetu kusoma Biblia nzima kwa mwaka huu. Karibu basi mpendwa msikilizaji, tumwalike Mungu Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu kila somapo maandiko matakatifu awe pamoja nasi siku ya leo tuweze kusikia ujumbe wake. Uje Roho Mtakatifu, uzenyenye uzaumini wako, washa mapendo yako, peleka roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, kiwaletea mwanga Roho Mtakatifu, tunakuomba utongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha pili cha Samueli, sura ya 16. Naye Daudi alipogipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, Siba mtumwa wa Mefiboshethi akamkuta na punda wawili waliotandikwa, na juu yao mikate 200 ya ngano na vishada 100 vya dhabibu kavu na matunda 100 ya wakati wa hari na kiriba cha divai. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe au wazimia unyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia anakaa Yerusalemu, kwani alisema, leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme baba yangu. Ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama yote yaliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akasema, mimi nasujudu na nione kibali machoni pako, ye bwana wangu mfalme. Shimei. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera, alitoka Kalani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote waliokuwa kwa mkono wake wa kume na wa kushoto. Na Shimei alipolani alisema hivi, nenda zako ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa, Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye ametawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Serui akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu anamlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusini kaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na nyinyi enyi wana wa Seruya, kwa sababu yeye analaani na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi? Basi nani atakayesema, mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu. Si zaidi Mbenjamini huyu sasa, mwacheni alaani kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana ataangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Basi wakaendelea njiani Daudi na watu wake, Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili huku akiendelea kilaani, akimtupia mawe na kumrushia mavumbi. Na mfalme na watu wake wote waliokuwa pamoja naye wakafika wamechoka sana, naye akajiburudisha huko. Absalomu na hao watu wote wa Israeli wakafika Yerusalemu, naye Ahithofeli alikuwa pamoja naye. Ikawa Ushai mwaki rafiki wa Daudi alipomjia Absalomu, Ushai akamwambia Absalomu, naishi mfalme, aishi mfalme.
Na Absalomu akamwambia Hushai, "Je, huu ndio wema wako kwa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako?" Hushai akamwambia Absalomu, "La sivyo. Kini yule Bwana aliyemchagua na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. Tena ni nani ambaye yanipasa nimtumikie? Hainipasi kutumika mbele ya mwanawe. Kama nilivyotumika mbele ya baba yako, ndivyo nitakavyokuwa mbele yako." Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, "Hayatoa shauri lako, tufanyeje?" Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, "Ingia wewe kwa masuria ya baba yako na hao aliowaacha ili kutunza nyumba. Na Israeli wote watasikia kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe." Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini, na Absalomu akaingia kwa masuri ya babaye machoni pa Israeli wote. Na shauri la Ahithofeli alokuwa kilitoa siku zile ilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 21. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu watu, "Nendeni kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao." Na Yoabu akasema, "Bwana na waongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona hawe sababu ya hatia kwa Israeli?" Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa Yoabu akaenda zake akapita kati ya Israeli wote akafika Yerusalemu. Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu 1,000 × 1,000 na 100,000 wenye kufuta upanga, na wa Yuda watu 470,000 wenye kufuta upanga. Lakini Lawi na Benjamini hawakuwa hesabu miongoni mwao kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Kwa hiyo akawapiga Israeli, na Daudi akamwambia Mungu, "Nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili. Lakini sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa." Na Bwana akanena na Gadi, mwonaji wake Daudi akisema, "Nenda ukanena na Daudi akisema, Bwana asema hivi, nakuwekea mambo matatu katika hayo, jichagulie moja nikutendee hilo." Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, "Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, kipato na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu katika mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma?" Naye Daudi akamwambia Gadi, "Nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu." Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili waangamize, naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akagairi katika mabaya, akamwambia malaika aribuye, "Basi yatosha. Sasa ulegeze mkono wako." Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwenyeoshwa juu ya Yerusalemu. Ipo Daudi na wazee wakaanguka kifulifuli, na wamevaa nguo zao za magunia. Daudi akamwambia Mungu, "Je, si mimi niliamuru watu wahesabiwe? Na mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusie Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe." Ipo hiyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwe akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria
Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilonena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumuona yule malaika, ndipo yeye na mwanae na wanae wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamuona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifulifuli hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, "Unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu." Arauna akamwambia Daudi, "Ujitwalie na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe kwa zaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni, na ngano kwa sadaka ya unga, na zitoa zote na zitoa." Mfalme akamwambia Arauna, "La sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia bwana kilicho chako wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama." Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa udhani. Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake alani mwake tena. Wakati huo Daudi alipoona ya kwamba Bwana amemuitikia katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ndipo utoa dhabihu huko, kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa vilikuwa hapo wakati huo mahali pa juu pa Gibioni. Wala Daudi hakuweza kwenda mbele yake ili kumuuliza Mungu, kwa sababu aliona hofu kwa ajili ya upanga wa yule malaika wa Bwana. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 15. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu andaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa, bali waheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Akutoa fedha yake apate kula kiriba, apate kula riba, akutoa rusha amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, tunamshukuru Mungu katika siku ya 134 tunapoendelea kusoma na kutafakari maandiko matakatifu. Katika tafakari ya leo, mpendwa, tunaendelea kumuona huyu mwana wa Daudi, Absalomu, akiendelea kutaka kuchukua utawala wa baba yake Mfalme Daudi. Na leo tunatazama watu ambao walikuwa wakikaa na Daudi, ambao kwa sasa, mara baada ya kumuona mtoto wake anamuasi, mtoto wake anataka kuchukua ufalme, wanakwenda kinyume naye. Katika sura 16 tunasikia anakuja huyu aitwaye Siba. Siba ambaye Daudi alimuuliza kwamba ikiwa kuna mtu yote amebaki katika nyumba ya Yonathani, nyumba ya Sauli, aweze kumtendea mema. Na Siba huyu akamtaja Mephibosheth, mwana wa Yonathani. Na Daudi akamwambia mtumikie, na vile vile aya jali alime mashamba aliyompatia Mephibosheth ambaye alikuwa kilema, na amletee mavuno yake. Kwa hiyo Daudi anamuuliza, anapomwendea na anamwendea akiwa amebeba zawadi, Daudi akiwa tayari ameshakimbia kwenye ufalme wake, na mwanae ameingia katika ufalme, katika ngome ya kifalme. Siba anampelekea zawadi, na Daudi anapoona hii zawadi anamuuliza ni za nini, na Siba anamwambia kwamba ni kwa sababu uko nyikani hauna chakula, basi nimekutolea. Lakini anamuuliza kwamba yule ambaye nimekukabidhi yuko wapi? Bwana wako yuko wapi? Siba anamwambia, mfalme yuko Yerusalemu, na mbaya zaidi
anamwambia kwamba amekuacha. Hapa huyu Siba aseme ukweli kuhusu Mephibosheth. Inachoonekana ni kwamba alitamani kupewa mali ile aliyokuwa amepewa huyu Mephibosheth. Kwa hiyo kinachomfanya Daudi amue haraka labda ni kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo na zawadi hizi alizoletewa. Naweza kusema wakati mwingine zawadi ndogo ndogo hizi au kubwa naweza kumfunga mtu akashindwa kuona nia ya mtu ilikuwa ni nini. Wakati mwingine naweza kuhongwa kwa sababu ya vitu vidogo hivyo au zawadi hizi zikamfanya mtu akasema mabaya kuhusu mwingine na ikawa sio kweli. Kwa hiyo anapata alichokuwa amekitaka. Anakuja mtu mwingine huyu Shimei. Shimei anamtukana Daudi na watu wake. Lakini tazame mwitukio Daudi anapopata matusi na kashfa na huyu watu wake wanataka kumwangamiza Shimei. Lakini Daudi anasema mwache. Ikiwa Mungu ameruhusu afanye hivyo, yeye ni nani wa kumzuia? Huenda kwa mateso anayopata, matukano anayopata, huenda watu wake au nyumba yake ikapona. Anapokea yote na katika tukio hili Daudi anaona mkono mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Utendaji wa Mungu katika haya. Anakubali kupokea hata mateso. Tunajua mambo haya yanatokea kwa sababu vile vile ya uovu wake Daudi. Na kila alichoambiwa na nabii Nathani kwamba haya ndiyo yatakayotokea katika nyumba yako. Kwa hiyo Daudi anamwacha au anaruhusu hichi kitokee. Hapa mpendwa msikilizaji, binafsi ninajifunza jambo kwamba katika maisha yetu hakuna jambo ambalo tunaweza kupitia ambalo Mungu halifahamu. Mungu anajua yote. Lakini la pili, liwe zuri au liwe baya, linapotupata haliwezi kutupata pasipo Mungu kuruhusu. Na kama Mungu ameruhusu, basi anao mpango mkubwa katika hilo jambo. Anao mpango mkubwa katika ile jambo. Na tunajua hata yale yaliyo mabaya Mungu anataka kuleta mazuri katika yale mabaya. Tunajua tukio la msalaba, tukio la kifo cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo lilikuwa ni tukio baya. Lakini tunasali na kuimba katika ule usiku wa Pasaka kwamba ilikuwa ni kosa lenye heri, kosa ambalo sisi kupitia hilo tumepata wokovu. Daudi anaendelea kumtumainia Mungu na anaona hata katika hali anayopitia shida za familia yake, anaona bado anapaswa kumtumainia Mungu, na huenda akivumilia mateso basi atapata wokovu wake, ataponywa. Na ndio ilivyo tunapaswa wakati mwingine kupokea hata yale ambayo tumeshindwa kuyapokea mikononi mwa Mungu na kuendelea kumtumainia Mungu hata katika nyakati za taabu, kutambua kwamba ikiwa Mungu ameruhusu, basi yeye ndiye atakayenitoa, hakuna mwingine. Mtu wa mwisho siku ya leo tumtazame aliyekuwa mshauri wa Daudi. Huyu anaitwa Ahithofeli. Tunaambiwa huyu mshauri wa Daudi ambaye alikuwa akimshauri Daudi muda mrefu, na alikuwa ni mshauri mzuri kwa sababu hapo katika aya 23 tunasikia shauri lake Ahithofeli alokuwa akilitoa siku zile ilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu, ndivyo alivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom. Najiuliza ilikuwaje huyu mshauri wa karibu kabisa wa Daudi haweze kutoka kwa Daudi na kuungana na mwanae Daudi Absalomu. Na ikiwa kwamba alikuwa na hekima ya kuwashauri wengine, lakini kwa nini amemuunga mkono huyu mwana huyu mpotevu Absalomu na kuamua kwenda kinyume na baba yake? Maandiko matakatifu na wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba tunapoisoma hasa katika kitabu cha Samueli sura ya 11 ya 3 na mahali pengine, tunaona kwamba huyu Ahithofeli aliyekuwa mshauri wa Daudi huenda alikuwa ni
ni babu wa Bathsheba. Na hivyo aliona jinsi ambavyo huyu mjukuu wake Bathsheba alivyotendewa na Daudi, na vile vile Daudi alivyomuua mume wake Uria. Kwa hiyo wenda alikuwa na uchungu, lakini kwa vile alikuwa ni mshauri wa Daudi, wenda akupata nafasi ya kueleza au kutoa kile ambacho kilikuwa kina msibu. Hivyo inapotokea swala hili la mapinduzi ya ndani, vita vya ndani hapa katika ufalme wa Daudi, ndivyo tunaona tabia au Ahithofeli anaona sasa hapa ni nafasi ya kulipiza kisasi. Badala ya kumshauri Daudi, anakwenda kumshauri mtoto wake huyu Absalomu namna ya kumshinda baba yake. Pena msikilizaji, uchungu au hasira au kinyongo fulani ambacho ukikaa nacho muda mrefu, na hata wakati mwingine ukafikiri labda umesahau pasipo ukifanyia kazi mapema, nafasi ikitokea unaweza kufanya jambo ambalo baadaye ikawa la majuto, au kujiuliza ni mimi kweli nimefanya hivi, na hili jambo ni kama niliona limeisha. Imepita miaka mingi, labda huyu Ahithofeli alifikiri kwamba amesahau machungu ya mjukuu wake aliyotendewa. Lakini inapotokea nafasi kama hii, tunaona anageuka kabisa, anageuka kwa Daudi na anaanza kumunga mkono mtoto wake ili tu alipize kisasi. Wakati mwingine ni vizuri kupata tiba au uponyaji mapema. Ikiwa kuna mtu amekuchukiza, kuna jambo limekuchukiza, kujaribu kupatana mapema, kwa sababu tukiliahirisha au tukisema limepita au pasipo kulifanyia kazi, huenda ikatokea nafasi kama hii aliyopata Ahithofeli, na ukajikuta yule mtu unamtendea jambo baya kabisa, ambayo unasema nilifikiri nimemsamehe kumbe hukumsamehe, nilifikiri nimesahau kumbe hukusahau, nilifikiri ameisha kumbe hakuisha. Na Daudi anaona uchungu kwa sababu huyu aliyefikiri ni mshauri wake wa karibu kabisa anamwacha. Huyu ambaye alifikiri labda angemtetea katika nyakati hizi na kumshauri vizuri, anamwacha. Tumombe Mungu, tunapotazama maisha haya ya Absalomu, mimi na wewe tunaweza tukawa au tukawa na tabia hii ya Absalomu. Absalomu ambaye tunasikia hawi mnyenyekevu, Absalomu mwenye kiburi, Absalomu ambaye kwa kiburi chake maisha yake yanaangamia kama utakavyoona katika sura zinazofuata. Nimalizie kwa kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 18. Nasema kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutabakari utangulia maanguko. Kiburi utangulia uangamivu. Tunaona ni kiburi alichonacho Absalomu cha kutaka kuchukua nafasi ya baba yake. Kiburi alichokuwa nacho kwa sababu ya uzuri Mungu aliyompatia, hila ambazo anafikiri ujanja alionao, na kwa kiburi hiki ambacho hakutaka kujishusha, mpaka tunasikia leo kuonyesha kwamba amechukizwa kabisa na baba yake, anashauriwa hata na huyo Ahithofeli, anamshauri vibaya alale na masuri ambao ni kama wake za baba yake, lakini hakidumu. Kwa maana Mithali sura 16 aya 18 sema kiburi utangulia uangamivu. Utaona hapo baadaye jinsi ambavyo Absalomu atakavyoishia. Hata tukafikiri haya ni maovu ya Absalomu, na tukasahau au nikasahau kwenda ndani ya moyo wangu, nami na wewe mpendwa msikilizaji, usipokubali kujishusha na kunyenyekeza, na kiburi tukapata kiburi katika maisha yetu, basi tambue kwamba kiburi mara zote kinapelekea maangamizi.
tukirudi kabisa tangu mwanzo. Anguko la malaika wa mwanga ni kiburi. Ni kiburi ndicho kilimpatia jina lingine, akawa malaika mwasi, akawa ibilisi, akawa shetani. Ni kiburi ambacho kilimpatia uangamivu. Na daima anatutafuta akitaka na sisi tuingie katika kiburi ambacho kitupelekee maangamizi ya kukosa mbingu. Maangamizi ya kukosa ufalme. Tunajua dawa ya kiburi ni unyenyekevu. Dawa ni pale ambapo ninajiona nina nguvu za kujipandisha na kwenda mwenyewe. Tambue kwamba siwezi chochote. Na Yesu anatuambia katika Injili Yohane sura ya 15 ya 15, pasipo mimi hamwezi chochote. Hivyo kama Daudi, tuyakabidhi yote mikononi mwa Mungu na tuone mambo yote ni mpango wa Mungu. Ikiwa ni mazuri, ikiwa ni mabaya, Mungu anakusudia hata katika yale mabaya kutuletea yaliyo mazuri zaidi. Nikutakie siku njema na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.